sumagyo po, sumagyo hindi. Naona sasa hivi nyingine. Tuna bado tunawakosa. Jamaa bado. Nadio kumpata mtu anaelewa. Ili hapa ndo likubwa. Yaani unaona ili hapa. Huyu hapa ndo mkubwa. Huyu hapa. Sasa huko chini wako zaidi ya huyu. Wako zaidi ya huyu. Unaona size zile siku zile tukupata kama hapo. Unasema. Na wanatokea wengi size hiyo. Mwingine yule pale. Huyu hapo mwingine. Huyu hapa. Huyu eh. Unajua kumbe umeona. Mwingine yule pale. Huyu. Hey, guru sio kandamiza. Akimbiza la kale. Wafanyeni hivi vitu. Huyu hapo. No, hata huyo. Hata huyo si haba. Naona la bona ndara la. Hadi ya. Naona tunakosa wengi sana. Tufanye maana ya mwisho. Basi ningeongea ndo kangu. Ndio ile moja. Wewe gire. Wewe kidogo.